Love, umesema ulipisha venye nilikuwa nimevaa nini zako boxers. Kwanza na shoti yako. Umenibanulia boxer yangu sana hapa. Iyo boxer yache. But the guys, like, should we just agree? Like, if you get the right size, like men's boxer, they are very comfortable. Like, instead of you wearing, like, zinitangwaje a biker shot, you can wear your man's boxer. Like, don't. Love, no. Kwanza, lakini yako actually ilinifinya sana. So, I think I'm going to buy a size bigger. But I'll still be like, these are my man's boxers. You know boxers, like women love just, mnapenda kubai anything. Like, eh? I'm jali kubai. Akibedhu rakafa, tulitaji kujiputikia. But mimi boxers. Boxers angu ni za? Eh. Za boss man. Boxers za boss man zina kwanga tamu. Ni cotton. Cotton 100% chiki uji. Yanifunikia hapo mtiaza kukipima. Wanza kwa like.